Honda Camille. Honda Camille. Hát nem volna a Camille, nem állna a Toshiba. Ez fel. Hát ez a dolog. Csak, hogy ők két lányra nem. Nem sokkal a Toshiba bám. Hát nem. Valóban a maga Camille. Olaj szerint. Honda szerint. Honda szerint. Jön már. Csak, jön már. Hogy jön ő? Beszél. A zérfalba. Guys, mumeona hiyo video. Hiyo video ni msichana anafanya kazi Saudi Arabia. Na bosi wake, huyo ni mdosi wake. Alikuwa na force walale na yeye. Guys, unajua wasichana wengi wenye wako huko Gulf huwa wanapitia mambo. Yaani mambo mingi na mambo baya kama hiyo umeona hapo. Unaona? Niambie huyu msichana bibi yake aka happen to aingia hivi. Unaona? Na hakuna kitu amefanya. Hakuna kitu huyo msichana amefanya. Bibi ya huyo mwanaume akakuja aingie. Ndio unasikia wasichana wanauliwa na wengine hata wana makosa hata kidogo. Unaona? Wanaume wa huku ndio wako na makosa. Unaona? Cuz sama wanaume kaa huyo. Unaona? Sio wote, sio wote. Sisema ni wote. Unaona? But some of them wengi hawana adabu, hawana adabu. Niambie kama mtu kaa huyo vyanya anakuja. Bibi yake akakuja tu aingie tu hivi. Unaona? Huyu msichana anauliwa. Cuz hawa mama wa huku vyenye mimi nasikianga. Akishakupata na bwana yake ni kukua tu atakuwa. Na hakuna kitu atafanyia bwana yake. Unaona? Wewe ndio utakuwa mwenye makosa. Sasa huyo msichana ndio mwenye makosa. Na kitu kingine naulizanga najiuliza, msichana kaa huyu sasa anapitia hayo na akiambia bibi yake, what will happen? Unaona? Yaani kuna mambo mingi na kaanga saa zingine najiuliza. Msichana kaa huyo anaendea all that. Unaona? Akakuja aambie sasa bibi yake, amwambie venye bwana yake anamfanyia. Unaona? How will they react? Unaona? Sijui kama kuna mtu maybe awai endea hii anaweza tuambia. Unaweza fanyaje? In fact, acha sasa niulize, kaa ni wewe, unaona unafanya kazi ya nyumba, unaona? Bwana akue sana anakutongoza. Unaweza fanya nini? Unaweza fanya nini? Unaona? Some things are very very, you know, confusing. Sijui niseme confusing ama nisemeaje. Unaona? Kwa sasa unaona huyu msichana anaweza mpaka akakuwa depressed. Na ndio unaona wasichana wengi wanakuja huku mtu anatoka akiwa wazimu. Unaona? Because mambo yenye unapitishwa mambo mangumu. Unaona? Uko na mambo unafikiria kwa kichwa. Mwanaume kaa huyo sasa akisha kuja kukuingilia hivyo. Unaona? Kuna time utakuwa na amani kwa kichwa yako. Hakuna time utakuwa na amani. Utakuwa tu unamuona tu hivi akipita, unasikia roho yako ni kama itasimama. Unaona? Unasikia tumbo imejaa maji. Ndio unaona wasichana wengi wanatoka huko wakiwa wazimu. Juu ya mambo yenye wanapitishwa. Unaona? Sasa isipokuwa na kuteswa. Unaona? Wengine sasa unaona mambo kama hiyo. Sasa ndio unaona wasichana hapa. Yaani wanatoka huko wakiwa nikaa wazimu. Guys, mtu kama huyo anafaa ana yaani mtu kama huyo mimi naweza muadvise tu arudi kwa ofisi, aongee na ofisi, awaambie ofisi imbadilish of which hata ofisi ukiwaambia huwa hawashughuliki. Unaona? They don't care. In fact kuna msichana nilijua ili happen hivyo na akareport kwa ofisi na wakakuja wakambadilisha. Kuna mwenye najua. Lakini aliripot direct kwa ofisi akuambia madam wake. Unaona? But how will it be akiambia madam wake? So mambo zingine, oh my god, Mungu tu asaidie wasichana wenye wanafanya kazi house managers. Sisi sasa tunafanya kazi kama house managers because most of girls they go through a lot. Naona guys, nimeona tu ni share hii video hapa because watu wengine yani they are so judgmental. Wengine unasikianga wakisema oh mlienda huko sijui kujiuza malaya nini. Yeah, watu wanaongeanga matope. Unaona? But sasa ona sasa mtu kaa huyo ashakupata. Sasa hadi unashindwa utafanya nini? Utafanya nini?
ukiwa wewe utafanya nini? How will you do? Guys, ebu niambie, kani wewe unaweza fanya nini? Unaweza report kwa madam, unaweza report kwa ofisi, unaweza game boy, ama unaweza fanya nini? Oh my God, Mungu tu atusaidie. So guys, thank you so much for being part of this channel, for the love. Oh my God, I really appreciate. May God bless you and have a nice time. I'll see you in next video. Okay, thank you. Bye bye.